mbata nakuru apa nyinyi bani. Babanyanduse, this is you. Bana hii ni kama ya good man, na exclusive ule wa good life. Eh, Babanyanduse, si kichwa good man tunajua inaka kama bao limeko upside down. Hapana, kama kio ya hoteli. Ai wewe, wewe Babanyanduse wewe. Lakini tumeku miss bana. Najua. Tumeku hata. Kama period za ex wako. Get it? Umekuja na matusi. Lakini huko tulikuwa na conscience 31st. Huko Ushago form. Ai, si chief alikufa. Vivia chief alinipa goodie goodie. She was bossing it at the bank. Kwa matanga yake? Life. Ilikuwa skuku. Hey, Babanyanduse. So she was throwing it from there? Wewe Babanyanduse wewe. Lakini tumekumiss lakini. Stairs ni chafu. Si chafu sana. Cho. Ni mtoto tu wa baba nani alikunia kwa stairs. Lakini unajua utashughulikia cho. Baba apea watoto chapati. Ah, Babanyanduse, lakini tumekumiss. Yeah. Whatever you do, life na balance. Balance, balance. I locked it. Ni unabisha hapa nikaa ni kwa mama yako wewe nani? Mama yangu ni kwangu. Kanono unafanya nini kwangu? Wizi! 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 Mzee acha kierere, unasikia? Mwizi anaweza kibia. Wewe ni nani kwanza? Mimi nikateka hapa hivi. Kateka mwenye alisema mama acha kazi arudi tena, si ungekia kama mimi elewa tumbo. Ulikuwa umeelewa? Haya toka siwezi kusaidia mzee. Kama ulikuwa umeelewa nyumba ilishapeanwa ni yangu, sawa? Nyumba yangu. Enda ulilia huko kwa baba yako toka hapa. Kwa baba nani? Baba yako mzee. Baba yako. Baba mgani mzazi ama mzazi? Ni kwanza nini wa kambo ama baba Mungu? Hapa ndio kwako. Unahitaji security ama uko sawa? Na kwa baba yako. Hapa ni ani. Funga baba. Radio.